sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua tamaa yake? Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Oh, unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenye sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Nipata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo hamjanionya Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwendetezi na omo, marejeo ngamani. Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports Club, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira wa miguu. Amerejea kijana wetu Kibu Dennis, na lazima tuambie kwamba tunampenda vibaya mno Kibu Dennis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza na mwalimu, sijui amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemwona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Dennis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini, na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba 1. Namba 2, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba 3 ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Tumeona mtamko mbele mtambulisho wa Moussa Camara mshiriki kosi Simba tunamshiriki, anaitwa Moussa Pinpin Camara, linalando raia wa Kine ambaye tunamtoa kunako klabu ya Voroya ya pale nchini Kenya. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Moussa Camara tumeridhishwa na ubora wake, tumeridhishwa na uzoefu wake, tumeridhishwa na commitment yake. Na kwa nini tumemchukua Moussa Camara? Kwa sababu tunahitaji kustrengthen, yani kuimarisha na kuboresha zaidi eneo la goalkeeping. Ubora aliyokuwa nao Moussa Camara anakuja kusaidiana na kina Ali Salim pamoja na Abel Hussein na Aisha Salum Manula, wanakuja kutengeneza ulinzi wa maana kwenye goalkeeping area, na hatimaye tuwe salama. Unapohitaji kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali lazima uwe na magolikipa bora. Na ukimwangalia Moussa Camara ubora wake, ukimwangalia Ali ubora wake, ukimwangalia Abel ubora wake, ukimwangalia Aish, ukimwangalia Ayubu, uwezi kujua nani kipa namba 1, nani kipa namba 2. Maana yake ni kwamba wao wenyewe hivi sasa wana kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu ampe nani nafasi. Na ili ufanikiwe lazima uwe na internal communication, lazima uwe na internal competition. Mwanadamu akikosa ushindani analemaa. Sasa kwa kuleta makipa kama hawa, maana yake ni kwamba ndani kuna msuguano mkubwa, na wakati wanawania namba, Simba tunanufaika na ubora wao. Sasa tumeona Kibu Dennis prosper baada ya kuzunguka sana barani Ulaya na kwa Amerika, hatimaye amerejea Tanzania. Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kwamba siku ya Kibu kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo. kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na homo, marejeo kamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua hata maana yake? Mwenda tezi na homo, marejeo kamani. Oh, unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenye sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na homo, marejeo kamani. Nipata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo hamjanioja Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na homo tumelitambulisha leo bendera kubwa ya Simba Sports Club, ambapo hizi bendera ziko 5 zimetengenezwa na mdau wa Simba Sports Club bwana Lamford Electronics. Kazi ya bendera hizi 5 kesho zitazunguka ama zitazungushwa uwanja mzima wa Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba bendera hizi jukumu letu na Simba zitakuwa zinapita juu. Kwa hiyo ikipita hiyo bendera, mwana Simba kazi yako ni kuiruhusu ipite. Alafu mwingine anayepokea zinazunguka uwanja. Usichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake hiyo msingi ni bendera itembee, izunguke ili watu waone naksh za Simba Day. Na nichukue nafasi hii kaniki tutafanya usijali. Una sababu ya kwanza kurekodi mbali namna hii. Jambo la msingi ambao ningependa kuambia wana Simba ya kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya 2 asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Manangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia 4 asubuhi atakuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5-star DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuarusha na kuwaburudisha wana Simba. Yaani ukiingia uwanjani 4, 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yani watu tayari wamesha pagawa kwa raha. Na nisisitize wana Simba kwa kuomba tujitahidini sana kuwahi kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambao ningependa kuambia wana Simba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa kama ulikata tiketi moja basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu. Kwa tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa kama mwanao hukumkatia tiketi basi usijali, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu mwingine ambaye amenunua hiyo tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani aangalia kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wana Simba wote wenye tiketi zao, na niwaalike wana Simba kutoka mikoani. Tayari wameshaanza kuwasili, wale wa Mbeya wamewasili leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye ubaya ubwela day.